ilikuwa ni tumbo ya kawaida ama tumbo ya kizazi? Zote, kizazi. Sasa nika si hiyo time ndio my mother alikuja kapasi. Sasa si kwa hakuna mwenye alinishughulikia kunipeleka hospitali. Sasa ni kama hiyo kitu ka grow. Sasa vile nikuja nikaoleka nimekaa kwa mkwandoa miaka 2.5. Sijapata mtoto. Sasa nikakuja kwa apostle. Tukakuja na bwanangu kwa apostle. Bwana yake yuko wapi? Wewe bwana, kuja bwana. Makofi, makofi. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi bwana. Nimejua umenitende. Ima bwana, bwana. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi bwana, nimejua umenitendea. Tukakuja kwa apostle, apostle akaja. Aliyekuelekeza hapa ni nani? Ni mama mwingine tu, rafiki yangu, ndiye alinileta hapa. Tukakuja, sasa ni wiki ya tatu, akaniombea, tukakuwa na imani. Sasa tunatarajia kupata mtoto. Makofi, makofi, makofi. Hey, hey, mtoto tu. Hey. Uinuliwe Yesu. Wewe ni mwema. Uabudiwe Yesu. Wiki ngapi? Amesema wiki ngapi? Alikuwa altar wiki ngapi? Jiulize wewe umekuwa muda gani? Hallelujah. Endelea. Mimi nashukuru Mungu nasema ni asante. Ukikuwa na imani, kinyo unahitaji utapata kwa madhabahu. Amen. Asante. Apostle Luke alikuitisha pesa ngapi kwa ajili ya hiyo? Hakuna pesa linitisha. Aliniambia tu nikakuwa na imani. Nikapona. Haleluya. Tafadhali patia mama wako pia nene nene. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi kwa majina naitwa Victor Idagiza. Nyumbani ni Kakamega, Malava. Na huyu ni mke wangu Chantel. Na nilipokutana naye. Nashukuru Mungu ametuweka pamoja, tunaishi na amani na upendo. Venye tulipatana yes alikuwa na hiyo shida amewaelezea. Nami sikukufa moyo. Kampeleka kwa hospitali nikatumia mapesa kadhaa lakini hajawahi pona. Lakini nilipokuja hapa pasa alipomuombea baada ya wiki tu moja. Wiki ngapi? Wiki moja. Wiki ngapi? Wiki ngapi? Wiki ngapi? Shukrani. Mungu azidi kumbariki.